Kwa ni chupa Shaban, fullback wa kulia wa Yanga anaigonga moja ndefu kule lakini anakataa kwa Mayele! Box in the box striker. Fiston Mayele. Amekuja kwa kazi moja tu hapa Tanzania. Yeye ni kutia kambani. Kutia kambani ndio kazi yake kubwa. Au kugonga gonga. Agonga sana huyu. Dakika ya ngapi ya 17 anaweka kamba ile. Katika